would want to tell our brothers who we are in talking terms with right now. Kina Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, waheshimu hii mkataba tulionao na nini? Na Jubilee. Sindio? Na tukatai kuungana na hawa. Lakini vile tuliambiwa na NDC yetu ya kwamba we support Jubilee. We are not turning back. We will support Uhuru Kenyatta's government up to that particular moment when we actually form another formation, which is after the election or before the election. But we will see our support through with Uhuru Muigai Kenyatta. Ukiona viongozi wengi, na ndio viongozi Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Weta, Wetangula, tukishirikiana hata Right Honorable Raila Odinga. Tukishikana sisi zote, tukiunga mkono BBI, tukiunga mkono unity and inclusivity of all, tukiunga mkono mambo ya prosperity for Kenya, justice, tukijua kwamba kusukuma inchi letu la Kenya, lazima sisi zote tukue pamoja.